Naam. Tupo kwenye mwendelezo wa namna kutumia software yetu ya Adobe Premiere Pro. Na sasa ni episode ya 8 ambapo tutaenda kuangalia namna ya kudili na titles au namna ya kuongeza maandishi katika clip zako ambazo unakuwa unaziedit. Unaweza ukawa umezialenge, sasa unahitaji kuweka some titles. Unaweza ukahitaji kuweka jina au kuandika kwamba hii labda ilikuwa ni birthday. Unahitaji kuandika sasa pale kwamba ni birthday ya fulani, ilikuwa siku fulani, au ilikuwa ni kitchen party, au kama ni video ya mziki, basi unaweza ukahitaji kuandika jina la msanii, jina la wimbo, jina la wewe kama director au video editor. Kwa hiyo tutaenda kuangalia namna ya kuadd hizo title. Kwa hiyo tutatumia hii tool yetu ambayo imewekwa alama ya T, na hii inaitwa ni type tool. Kwa hiyo ukiklik alafu ukaenda kuklik pale kwenye video yako, moja kwa moja utaweza kuandika, na katika timeline yako utaona kuna kibox kimeongezeka juu ya video, ambacho kibox ndio kinabeba sasa hayo maandishi. Kwa hiyo ukiangalia by default hayo maandishi yamekuja na rangi nyeupe na mwandiko ambao ni default font ambao mara ya mwisho ilikuwa imetumiwa. Kwa hiyo unaweza uka highlight hili neno na kwenda kwenye effect controls kwa ajili ya kufanya maboresho, kwa mfano kubadilisha aina ya mwandiko, kubadilisha size, kubadilisha rangi labda ya maneno. Ona, kwa hiyo una select, ukisha select ya kama kawaida, inabidi tuje kwanza tu click ile kile kibox chat pale, ili kule effect controls ziweze kuonekana. Ona, kwa hiyo kile highlight ukishuka sasa hadi meta ambayo utakuta kuna sehemu imeandikwa text, ambayo text alafu mbele yake litasoma lile neno ambalo umeliandika kule. Kwa hiyo ukishuka kidogo utakuta kuna source text, ambapo hapo ndo kuna aina ya mwandiko, alafu chini yake kuna scale ambayo unaweza ukaitumia kuongeza size ya neno au kupunguza size ya neno. Kwa hiyo tukija kama hapo kwenye source text, tukiklik zitakuja sasa aina nyingine za miandiko, ambapo utaweza kuchagua mwandiko ambao utaupenda. Hii miandiko pia unaweza ukaiongeza pia, unaweza kwa sababu hii ni ile miandiko ambayo default ambayo imeingia na window, lakini pia unaweza ukaongeza miandiko ambayo labda wewe unaipenda. Kwa kibadilisha mwandiko utaona kule neno limebadilika na mwandiko. Tunaweza tukaja tukabadili rangi, unaweza ukapiki hapo kwa mfano nyekundu, ukipiga okay utaona kule neno nao limebadilika rangi. Pia tunaweza tukaweka stroke katika neno letu, lakini option hii ni hadi ui check kwanza, kwa utaiwekea tick, alafu utaweka size ya hiyo stroke. Kwa hiyo ikiwa kubwa sana utaona kule stroke nayo inakuwa kubwa, na ukiweka tu ya wastani itakuwa hivyo hivyo. Pia kuna kibox cha rangi pale, unaweza kubadilisha rangi ya stroke pia. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza ukawa umefanikisha kuadd title katika Adobe Premiere Pro CC. Bila shaka utakuwa tumeenda sawa, na utakuwa umeweza pia kuona namna gani unaweza uka add title au maandishi katika Adobe Premiere Pro. Lakini pia tunaweza tuka control motion ya hili neno letu, kwa maana ya kwamba kuliposition au kama unataka kulirotate, kwa sababu tayari tushaingia kwenye effect controls. Kwa unaweza ukalitafutia nafasi unayotaka, unaweza ukataka likae kwa pembeni au likae chini, kulia, kushoto, katikati.
utaangalia position ambayo utaona umeipenda. Pia unaweza uka rotate, ina maana ukalizungusha labda likae katika angle fulani. Ona vyovyote ambavyo utaona inaleta mvuto katika clip yako ya video ambayo unakuwa umeshaiandaa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavifanya unapokuwa una deal na maandishi katika software hii ya Adobe Premiere Pro. Ona, kwa unaweza ukaongeza scale kama neno liwe kubwa au liwe dogo, unaweza uka control kwa kubadilisha scale ya hilo neno ukiwa katika kipengele hiki cha effect controls. Unaweza ukalikuza likawa kubwa zaidi au ukalipunguza likawa dogo zaidi, yote ni kutegemea na muonekano ambao unakuwa unautaka. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni namna ya kucheza na titles ama katika hiyo software yako ya Adobe Premiere. Na unaweza ukafupisha kwa kukikata hicho kiboksi chako kama unaona lina pia muda mrefu. Ina maana ukikikata, ina maana ile time yake ya kuonekana itapungua, na vile vile ukikirefusha litaonekana kwa muda mrefu kadri ya utakavyokuwa umerefusha. Ila pia unaweza ukaadi effect kama zile tulizokuwa tunaadi katika video clip, kwa kuwa pia haya maneno yanakaa katika track za video, ona hizo track za V. Kwa hiyo pia unaweza ukachukua effect za kutoka kwenye list ya video effect ukazi apply kwenye maneno. Unaona? Ukiplay utaona neno lako lina pia katika muonekano wa kitofauti kulingana na effect ile utakaokuwa umeweka. Kwa kati tukiweka horizontal pull utaona lina vutwa horizontal, linaenda kushoto kulia, fulena kulia. Kwa unaweza ukajaribu effect mbalimbali na inategemea na aina ya video ambayo una edit, itaamua kama hizi effect zina apply katika maneno yako au vipi.